Ni siku nyingine tena Novemba 26, 2017. Tunakutana katika kuangazia utabiri wa leo kwa muda wa saa 24 zijazo tukianzia saa 3 usiku. Lakini mpaka asubuhi ya leo baadhi ya maeneo hapa nchini yameanza kuripoti mvua kama inavyoonekana katika ramani yetu. Na kwa usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa kwa maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, mkoa wa Tabora, nyanda za juu kusini magharibi, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Mikoa ya Kigoma pamoja na Katavi kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache. Kwa maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki pamoja na mkoa wa Ruvuma kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Hali kama hiyo inatarajiwa kujitokeza katika maeneo ya kati ya nchi yetu. Kwa pwani ya kaskazini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Maeneo mengine ya Rosaria yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na kwa siku ya kesho kwa pwani ya kaskazini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kaskazini mashariki. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Nyanda za juu kaskazini mashariki kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Kwa maeneo yanayozunguka ziwa Victoria yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea kusini magharibi. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa shwari. Magharibi mwa nchi yetu pamoja na mkoa wa Katavi kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Lakini katika mkoa wa Rukwa kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Mikoa ya Singida na Dodoma inatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Lakini katika mkoa wa Morogoro kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Nyanda za juu kusini magharibi pamoja na kusini mwa nchi yetu kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Vile vile tunapenda kutoa taarifa kwani kuna matarajio ya kuwa na vipindi vifupi vya mvua kubwa katika maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi pamoja na kusini mwa nchi yetu. Kwa pwani ya kusini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Kwa pwani ya kusini upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kutoka kaskazini mashariki. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Mpenzi mtazamaji, tumalizie utabiri huu kwa kuangalia viwango vya joto kwa barani Afrika. Na mpaka hapa kutoka mamlaka ya Tanzania tuna la ziada. Asante na nikutakie usiku mwema.